Nimefanya nimepeleka cheri changu kwa IEBC na vile vile IEBC wameungana na nyinyi kwamba mimi safari yangu ya kuokoa kiuchumi sasa ndiye imeanza. Kitambo ilikuwa kutoka Mombasa unatumia masaa manane ndio ufike Nairobi, lakini sasa hivi kuna reli imekuja unatumia masaa matatu umefika Nairobi. Na ile reli pia tunataka ikuje ifike Bungoma ili watu wa kutoka Bungoma wakienda Nairobi wachukue muda mfupi zaidi na gharama ya reli ikuwe ya chini sana. Kuanzia mwezi wa tisa, mtu ambaye atakuwa anatengeneza barabara huku Kimilili, wale ambao watakuwa wakitengeneza mashule kwa pesa ambaye imetolewa na CDF watakuwa ni wakaaji wa Kimilili. Hiyo ndio mimi ambao tutakuwa tukizungumza.